عبد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن والناس. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. I love.
Yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم بين قوة متوم صلى الله عليه وسلم يكو كاتي كتومبا تاكي نحالي قوة نمون يقولانا كاتي واتو ويلي غفلة أكم جيليا جبريل نميكائيل نبامودانا جبريل نميكائيل wakafuatiwa na malaika mwingine na wakambeba yeye wakaenda naye mpaka kwa kisima cha Zamzam na wakampasua yeye mpaka wakamlaza chali yeye juu kati ya mgongo wake na aliyotawalia jambo hilo ni Jibril. Na kwa riwaya nyingine wamepasua sakafu ya nyumba yangu, yani sakafu ya nyumba ya mtume.
na akashuka Jibril akampasua tangu kwa kilinda koo mpaka chini ya tumbo lake, kisha akamwambia Mikail, niletee mimi kwa tasa kutokamana na maji ya Zamzam ili nipate kuudhihirisha moyo wake, ili nipate kuutahirisha moyo wake na niufungue. Na akautoa moyo wake Jibril, akauosha mara tatu kutokamana na maji ya Zamzam, akatoa kutokamana na udhila na kitu chochote cha maudhi, na akafuatisha Mikail kwenda na kurudi. Akaenda na kurudi, yani kuchukua maji ya Zamzam mara tatu kutokamana na ule utasa. Kisha kukaletwa utasa kutokamana na dhahabu ambayo umejazwa ndani yake hikma na imani, na Jibril akamimina juu ya kifua chake, na akajaza ndani yake upole, elimu na yakini na Uislamu. Kisha akakwamikisha, kisha akampiga muhuri kati ya mabega yake, yaani akampiga muhuri kutokamana na muhuri wa utume. Kisha akaletwa Burake, hali ya kuwa ni mwenye kutandikwa na ni mwenye kutiwa lijamu. Na Burake ni mnyama mweupe mrefu, amemzidi punda, na ni mfupi, yuko chini ya Bagawa. Na Bagawa ni mnyama ambaye kwamba amezalikana kutokamana na punda na farasi. Na sifa yake huyu Burake ni mnyama ambaye kwamba sehemu anapotizama kwa mkongo wa macho yake ndo ukanyaga hapo, na akiliendea jabali mikono yake huwa mifupi na miguu yake ikawa mirefu, na akishuka kutoka mlima jabali miguu yake, yani mikono yake ya mbele huwa mirefu na miguu huwa mifupi. Alipoletwa Burake kama huyu, akaleta kama design ya umaribu. Jibril akamshika, akamwambia, huja wako kupandwa na mtu ambaye kwamba ni mtukufu kuliko huyu ambaye kwamba akupanda leo. Hela boni haya. Burake akatulia, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akapanda. Na ilikuwa mnyama huyu, ilikuwa mitume ambao kwamba walikuwa kabla ya mtume kumpanda, yani ni kipando chao. Na akasema Sa'id ibn al-Musayyab na wengineo, ni mnyama ambaye kwamba akipandwa na Nabi Allah Ibrahim akienda Baitul Haram. Kisha alipopanda mtume, msafara ukamwananga, yani wakaanza kwenda, ili hali Jibril yuko upande wa kuliani na Mikail yuko upande wa kushoto. Na kwa riwaya Jibril ni mwenye kushika kipando na Mikail ni mwenye kushika ile kamba, yani simama. Wakaenda mpaka wakaifikia ardhi yenye mitende mingi. Jibril akamwambia mtume, shuka hapa uswali. Jibril akamwambia mtume, shuka hapa uswali. Jibril mtume akafanya hivyo. Alifoswali akarudi kwa kipando chake. Akamuuliza, "Je, wajua umeswali wapi?" Mtume akamwambia, "Sijui." Akamwambia, "Wewe umeswali sehemu inayoitwa Taiba. Ni sehemu utadiguria wewe, yani utaishi." Kisha ukaendelea na msafara. Sehemu anapotizama kwa macho yake Burake ukanyaga pale pale.
mpaka wakafika sehemu nyingine, Jibril akamwambia mtume, shuka hapa tena uswali. Mtume akashuka akaswali, kisha akarudi kwa kipando, akamuuliza, wajua umeswali wapi? Mtume akamwambia, sijui. Akamwambia, umeswali kwa mti wa Nabii Allah Musa. Kisha wakaendelea na msafara wao, wakaenda mpaka wakafika sehemu nyingine. Jibril akamwambia mtume, shuka tena hapa uswali. Mtume akashuka akaswali na akarudi kwa kipanda, akamuuliza, je, umeswali wapi? Wajua umeswali wapi? Mtume akamwambia, sijui. Akamwambia, hapa umeswali Turi Sina, yani sehemu Nabii Allah Musa ilikuwa akizungumza na Mola wake. Kisha wakaendelea na msafara mpaka yakawadhihirikia wao majumba ya Islam. Jibril akamwambia mtume, shuka tena hapa uswali. Mtume akafanya hivyo, akashuka akaswali, akarudi kwa kipando tena. Jibril akamuuliza mtume, wajua umeswali wapi? Mtume akamwambia, sijui. Akamwambia, umeswali sehemu ya Nabii Allah Isa alipozaliwa. Na kati ya kuwa wao waendelea na msafara wao, ghafla wakaona ifrit, yani jini mwovu ako na ukuni ambao kwamba wawaka moto. Kila mtume akigeuka upande huu humuona huyu jini ifrit yawapata. Jibril akamuuliza mtume, hela nisikufundishe vilma, ukivisema huyu jini ataanguka afafatike, na kile kijinga ambacho kwamba anacho ama ule ukuni anao utapomoka na utazimika. Mtume akamwambia, kwani nifundishe? Na akamfundisha dua maruf. Dua yenyewe ni a'udhu biwajhi llahi lkarim mpaka mwisho wa dua. Na wakaenda mpaka wakawafikia watu walima siku moja na wavuna kwa hiyo hiyo siku waliolima. Mtume akamuuliza Jibril, ni mfano gani huu? Jibril akamwambia, hawa ni watu ambao kwamba ni almujahiduna fi sabilillah, ni wenye kupigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu, yani hasanati zao ni zenye tangu 700 na huzidishwa na nyongeza. Na wakaelekea, mtume akasikia harufu nzuri, harufu mzuri. Akamuuliza Jibril, ni ya nini harufu nzuri hii? Jibril akamwambia, alikuwa mwanamke mmoja mchanaji nywele wa binti ya Firaun. Ilikuwa huyu mwanamke ndo kazi yake huachana binti ya Firaun na watoto wake. Ghafla hiyo siku ilikuwa akifanya kazi yake, kichana kikapomoka chini, kikaanguka yani. Kilipoanguka chini, yule mwanamke akasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia Firaun. Binti ya Firaun akasikia yale maneno, akamuuliza, kwani wewe una mungu mwingine asiyekuwa babangu? Akamwambia, ndiyo. Akamuuliza, nikimwita babangu utamwelezea haya maneno unayoyatamka? Yule mwanamke akamwambia, ndiyo. Firaun binti yake akaenda akamwelezea Firaun. Alipomwelezea, yule mwanamke akaulizwa na Firaun, je, wewe una mungu mwingine asiyekuwa mimi? Yule mwanamke akajibu, naam, mungu wangu mimi na mungu wako wewe ni Allah.
yule Firaun kwa ajili yule mwanamke ameishi naye muda mwingi ama wakati mrefu. Kwa ile kumfanyia ihsani akaanza kumbebeleza, heda usirudi katika dini ambayo kwamba ulikuwa kabla. Mwanamke akashikilia msimamo wake, akaambia Firaun, mimi nitawaua. Yule mwanamke akamwambia, ukituua kutufanyia ihsani sisi, tukusanye sote katika nyumba moja utuzike. Basi yule Firaun akaamrisha kukaletwa chungu kina mafuta, yani mafuta ya tokota, kwa washa moto kaiko ya chungu. Akaanza moja moja kuwatumbukiza ndani mpaka akafika yule mwanamke, yule mama, na aliyakuwa yeye amebeba mtoto. Yule mama akaanza kumhurumia mtoto wake, akamsikitikia, mimi nitaingiaje na mtoto mdogo? Yule mtoto akatamka, mamangu, usiogope wala usisitesite, tumbukia katika hiki chungu, hakika yako wewe uko katika hapo. Yule mama akaingia, na kumesemekanwa katika utotoni iwa toto wanne wamezungumza, hali ya kuwa wao hawajafikilia umri wa kuzungumza. Wa kwanza ni huyo ambaye kwamba tulomuelezea hapa, na wa pili ni Shahid Yusuf, yani aliyomtolea ushahidi Nabii Allah Yusuf, na watatu ni Sahib Jurej, yule kijana aliyokuwa na Jurej, alo fitna iliyomdhikiria Jurej na akaelezea, na wa mwisho ambao kwamba ni wa nne ni alikuwa ni Nabii Allah Isa. Ya watu ambao kwamba watu kama wale wabondwa vichwa vyao, kila vikibondwa vichwa kama vile kurejea kama alivyokuwa, ikawa adhabu kama hii hawamzushi nayo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza Jibril, ni mfano gani wa watu kama hawa? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu ambao kwamba wafanya uvivu katika swala za faradhi. Kisha mtume kuendelea safari akapitia watu ambao kwamba watu hawa wako uchi, ila tupu zao za mbele na za nyuma zimezibwa na viraka. Wakawa watu hawa walisha kama wanavyolisha wanyama, yani ngamia na mbuzi, na wakawa wanakula miti ya miba, wanakula matunda ambayo kwamba yana uchungu mkali, na wanakula pia mawe ya moto jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni kina nani hawa, ama ni mfano gani wa watu kama hawa? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa wale ambao kwamba hawatekelezi sadaka, hawatekelezi zaka za mali zao, na ikawa Mwenyezi Mungu amewapa hawa kuwapa wadhulumu na kitu chochote. Kisha mtume akapitia watu ambao kwamba mbele yao kumewekwa viungo viwili, chungu kimoja kina nyama iliyopikwa ikaiva nzuri, ambao kwamba ya kutia kuila, na chungu kingine kina nyama ambayo kwamba ni chafu, haijapikwa, haijaiva, ina harufu hata haivutika kuila. Lakini ikawa watu kama hawa wapapia ile nyama chafu ambayo kwamba haifai kuliwa, wakawa waila, waiacha ile nyama chafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril,
hawa ni watu miongoni mwa umma wako ambao kwamba mume amwacha mke wake wa halali, mke wake mzuri, aacha aenda kulala na mke wa halali wa haramu na mpaka asubuhi. Na vile vile kwa upande mwingine ni mke ambaye kwamba hata mume wa halali, mume ambaye kwamba afungishwa ndoa, aacha aenda kulala na mume mwingine ambaye kwamba si wa halali mpaka asubuhi. Kisha mtumi akapitia kigogo njiani, ambacho kwamba kigogo kama kile kila kinachopitia hukwaruza. Mtumi sallallahu alaihi wasallam vile vile akamuuliza Jibril, ni mfano gani huu Jibril? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu miongoni mwa umma wako ambao kwamba watu kama hawa wakaa barabarani, wakaa kichochoroni, kila apitaye wamdhulumu, wamkatakata. Kisha Jibril akamsomea aya hii akamwambia, wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah. Kisha mtumi akaona kuendelea na safari, akaona mtu ambaye kwamba yogelea katika mto wa damu. Mtu kama yule aogelea katika mto wa damu, alafu kuna mtu mwingine ambaye kwamba yuko pambizoni kando kando wa ule mto, akawa yompura mawe. Kila akimpura mawe mtu yule ambaye kwamba yogelea, ayameza mawe yale na kuyatafuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu ambao kwamba wanakula mali za watu kwa ubatilifu, ama wanakula riba. Kisha mtume akapitia mtu ambaye kwamba akusanya tita na kuni, kila akilikusanya yajaribu kulibeba lakini haliwezi kulibeba, badala ya kupunguza anaongeza kuni zingine katika ile tita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa mtu katika miongoni mwa umma wako ambaye kwamba ana yeye amana za watu hawezi kuzilipa, lakini yaongeza kubeba amana zingine. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akapitia watu wengine katika safari, watu ambao kwamba wazikata ndimi zao na midomo yao kwa makasi ya chuma. Kila wakikata midomo yao na ndimi zao, midomo kama ile na ndimi kama zile huregeshwa kama zilivyokuwa, na ikawa ni adhabu hapo kwamba hawapumzishwi. Mtume vile vile sallallahu alaihi wasallam akawaambia, akamuuliza Jibril, na hawa ni kina nani? Ni mfano wa watu gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu ambao kwamba ni watubabu fitna, watu ambao kwamba wakutubu fitna. Fitna gani ambao kwamba wakutubu? Ni fitna ambao kwamba wakutubu mambo ambao kwamba wao wenyewe hawayafanyi. Kisha mtumi akapitia watu ambao kwamba wana kucha ndefu ndefu, kucha ambazo kwamba waweza kuingia nazo, wakawa wanajikwaruza vifua zao na vifua vyao. Mtumi sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu ambao kwamba wasengenya na wawatusha watu wengine, ama waweka watu wengine, wawatusha hadhi na heshima, wawatukanisha. Kisha mtumi katika safari akapita sehemu kuna kitundu ama kuna kishimo kidogo, lakini ikawa kishimo kama kile kuna mnyama zaidi ya saizi ya ng'ombe. Ikawa yopitia kwa shimo kama lile yotoka nje, na kila akichoka yajaribu kurudi katika lile shimo, lakini yashindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa mtu miongoni mwa umma wako ambaye kwamba azunguza kilima kikubwa, kilima ambacho kwamba ataleta fitna, tasababisha madhara katika jamii, tasababisha kumwagika damu, alafu ikawa yajutie kwa kilima kama kile, atamani leo angeweza kukiregesha lakini hawezi kukiregesha. Na kati ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril waendelea na mwendo wao, ghafla mtu upande wa kuliani akamuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nisubiri nikuulize. Mtume hakujibu. Kisha mbeleni akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mwito wa Mayahudi. Lau ungemjibu basi umma wako wote wangefuata mila ya Kiyahudi na dini za Kiyahudi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati waendelea na safari, ghafla akaitwa kwa upande wa kushoto, akaambiwa, ya Muhammad, nisubiri nikuulize. Mtume pia hakujibu.
Kisha akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mwito wa manaswara, yaani wa Kristo. Lau ungemjibu mtu kama huyu, basi umma wako wote wangefuata mila za kinaswara ama dini za kinaswara. Kisha wakaendelea na safari. Ghafla mwanamke akatokea ambaye kwamba kajifunua ama kajifunua wazi, kajiacha wazi bidhaa zake, ambaye kwamba ana kila aina ya pambo ambalo kwamba lavutia kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu kamuumba na mapambo yote ambayo kwamba yavutia. Kisha akawa amuita Mtume Muhammad, amwambia nisubiri nikuulize. Mtume Muhammad wala hakugeuka. Kisha akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa dunia. Lau ungemjibu, basi umma wako wote wangechambua zaidi dunia kuliko akhera. Na kati ya kuwa waendelea na safari, ghafla kizere ama kizee ama kibabu ambaye kwamba yuko kando kando ya barabara, vile vile kamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nisubiri. Jibril akamwambia, twende twende twende, usisubiri. Alafu Mtume mbele akamuuliza, na huu ni mfano gani? Mtume akamwambia, huyo alikuwa ni Iblis, akuita wewe, na lao ungepondoka, basi umma wako wote wangepondokea Iblis na wakumfuata Iblis. Kisha ghafla walipokuwa waendelea na safari, wakakuta kikongwe pia ambacho kwamba ni kizere kinyana kwa upande mwingine ama pambizoni mwa barabara. Akawa amuita Mtume Muhammad, anamwambia nisubiri nikuulize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile hakugeuka. Alafu akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ama hichi kinyana ambacho kwamba wakiona kimezeeka sana ni mfano wa umri wa dunia ambao kwamba imfikia. Alafu kuendelea na mwendo, wakafika Baitul Maqdis na wakaingia kutokamana na upande na mlango wa upande wa kuliani. Kisha Mtume akashuka kutokamana buraki, alafu akamfunga kwa mlango wa msikiti kwa kiguzo ambacho kwamba manabii waliotangulia walikuwa wakimfunga mahali kama pale. Na katika riwaya Jibril alikiendea kile kigogo, akakiida, akaweka kidole chake, akatoboa, alafu akamfunga buraki akamkaza. Alafu akaingia katika msikiti kwa upande ambao kwamba jua na mwezi kupondokea ama mchweo. Kisha akaswali Mtume na Jibril rakaa mbili. Baada ya kuwa amekaa muda mchache, msikiti ukajaza watu. Wale watu wakawa Mtume sallallahu alaihi wasallam awajua mmoja baada mmoja, walikuwa na manabii. Mtume alikuwa awajua manabii, maana kila nabii alikuwa akiingia akiswali rakaa mbili, Mtume alikuwa akijua huyu ni nabii fulani, huyu ni mtume fulani. Kisha mwadhini ukaadhiniwa, swala ikakimiwa, wakasimama safu wote waswali. Ikawa kila mmoja asubiri nani atawaswalisha. Jibril akamshika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtanguliza, alafu akamswalisha manabii wote rakaa mbili. Na katika riwaya nyingine, Jibril ndo aliadhini kuadhinia malaika, malaika wakashuka, mitume wote wakakusanywa, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha. Alafu baada ya kuwaswalisha, akamuuliza Mtume, je, wajua wale walioswali nyuma yako? Mtume akasema, la, siwajui. Baada ya swala, kila nabii akapewa nafasi ya kuwasifu, ya kumsifu Mola wake. Kila nabii akamsifu kwa sifa nzuri nzuri. Mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa nafasi yake ya kuwasifu, ya kumsifu Mola wake. Akamsifu kwa sifa nzuri nzuri akisema, alhamdulillah alladhi arsalani rahmatan lil alamin wa kafatan lin nas bashira wa nadhira wa anzala alayya alquran fi tibyan li kulli shay'in wa ja'ala ummati khayra ummatin ukhrijat lin nas wa ja'ala ummati wasatan wa ja'ala ummati humul awwalun wal akhirun wa sharaha li sadri wa wada'a anni wizri wa rafa'a li dhikri wa ja'alani fatihan khatiman. Akimsifu Mwenyezi Mungu na kuonyesha zile daraja ambapo kwamba alikuwa akipewa yeye na umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumaliza,
Nabiyuna Ibrahim alayhi salam akasema bihadha faddalakum Muhammad. Kwa hizi sifa ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemsifu Mola wake, basi amewazidi nyinyi manabii wote. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akashikwa na kiu kikali ambacho kwamba hajawaishikwa hapo mwanzo. Jibril akamjilia na vyombo viwili. Chombo kimoja kina shizi, yani pombe, na chengine kina maziwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akachagua chombo cha maziwa. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jibril akamwambia Mtume, umechagua umile, umechagua chaguo mzuri. Lau ungechagua shizi, basi umma wako wangefanya upuuzi na asije kufuata wewe isipokuwa wachache wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua. Na katika riwaya vyombo vilivyoletwa na Jibril vilikuwa ni vitatu. Cha tatu kilikuwa ni cha maji. Na Jibril akamwambia, lau ungechagua maji, basi umma wako wangefariki na maji. Yaani umati Muhammad wengi wao wangekufa kwa kufarikishwa na maji. Na vile vile pia kuna riwaya ambayo kwamba yasema kilikuwa kile chombo cha tatu si maji, ni asali. Alafu ghafla Mtume akaangalia upande wa kushoto, akaona wanawake, akawapisia salamu, nao wanawake wakamregeshea salamu. Alafu akawauliza, nyinyi kina nani? Wale wanawake wakamjibu, sisi ni Hurul Ain, ni wanawake wenye vitulizo vya jicho. Kama umbo lake ambayo
kupitishwa mbele zake roho za mitume na watoto wake waumini, na akiwa amemsema roho mzuri na nafsi nzuri zijalie katika pepo ya juu. Kisha upitishiwa mbele yake roho za watoto wake makafiri, na usema roho chafu na nafsi chafu ijalieni katika sijini, katika moto wa sijini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona katika mlango huo au inatoa katika mlango huo harufu nzuri, na upande wa kushoto kuna wausi na mlango, na watoka katika mlango huo harufu ambayo kwamba ni mbovu na chafu na yenye kumka uvundo. Akaangalia upande wa kulia kucheka na akafurahi, na akaangalia upande wa kushoto kuhuzunika na kulia. Basi Mtume akampiga salamu, na wallahi Adam alayhi salam wala Adam naye akamlegeshea salamu, na Jahannam na akaangalia wanaingia kutokamana na watoto wake kulia na kuhuzunika. Kisha Mtume sallam akasonga mbele kidogo, akawapata wenye kula riba na wenye kula mali ya mayatima na wale wenye kuzini na wengineo katika hali mbaya, mfano ule ambao kwao umetangulia, tena ni hali mbaya zaidi. Kisha kapanda mpaka katika wingu wa pili. Jibrili akataka kufunguliwa, akauliza nani? Akasema Jibrili. Akauliza uko nani? Akasema niko na Muhammad. Akauliza je, ametumilizwa aje huko? Ametumwa aje huku? Akasema ndiyo. Akasema kufurahikiwa, na yaani Mwenyezi Mungu amuhuishe kutoka mwana ndugu na kutoka na khalifa, na neema ya ndugu ya na khalifa, na neema ya kujiliwa ni kujiliwa na mgeni kama huyu. Wakafunguliwa mlango kama huyu, na walipopanda Mtume na Jibril alayhi salam wakamwona watoto wawili wa khale, Isa ibn Maryam na Yahya ibn Zakaria, kila mmoja afanana na mwenziwe kwa nguo zao na nywele zao, na wako pamoja na wao na kikundi kutokamana na jamaa zao. Na akamwona kwamba Isa ni mtu mnene, ni mtu wa katikati, amenukia katika rangi nyekundu na weupe, mwenye kichwa kipara kana kwamba ametoa katika birika la maji. Akamfananisha Mtume sallam na Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi. Mtume akawapigia salamu, na wao wawili wakamlegeshea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakasema kufurahikiwa ni kwa ndugu mwema na nabii mwema, na wakamwombea Mtume dua ya kheri. Kisha wakapanda baa katika wingu wa tatu, wakataka kufunguliwa Jibril, wakaulizwa nani? Akasema Jibril. Akaweza kwa nani? Akasema niko na Muhammad. Akaweza je, ametumwa aje huku? Akasema ndiyo. Akamwambia kufurahikiwa, na yaani Mwenyezi Mungu amhuishe kutoka na ndugu na kutoka na khalifa, na neema ya ndugu na makhalifa, na neema ya kujiliwa ni kujiliwa na mgeni kama huyu. Wakafunguliwa wawili, na waliopanda wakamwona Bi Yusuf, wakamwona Baba Yusuf, na ana yeye kundi kutoka na watu wake. Mtume sallam akampigia salamu, na yeye akamlegeshea salamu. Kisha asema kufurahikiwa ni kwa ndugu mema na mtu mema, na yeye pia akamwombea dua ya kheri. Na akamwona kwamba Nabii Yusuf amepewa kipande cha uzuri, na katika roho nyingine uzuri zaidi ambao ameumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemfadhilisha, yaani amemtukuza kutokana na watu kwa ule uzuri wake, kama mfano wa mwezi wa Lailatul Badri juu ya baki ya nyota zilizobakia. Akauliza Mtume, akamuuliza nani huyu? Jibia akamwambia huyu ni ndugu yako Yusuf alayhi salam. Kisha kapanda katika wingu wa nne, akataka kufunguliwa Jibril, akaulizwa ni nani? Akasema Jibril. Akaulizwa uko na nani? Akasema niko na Muhammad. Akamwambia je, ametumilizwa aje huko? Ametumwa aje huku? Akasema ndiyo. Akaulia akasema ukasema kukombolewa duniani, Mwenyezi Mungu amuhuishe kutoka na ndugu na kutoka na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa, na neema ya kujiliwa na mgeni ni kujiliwa na mgeni kama huyu. Wakafunguliwa wawili, na walipopanda wakamwona Wallahi Idris, hakika amemwinua Mwenyezi Mungu kutokana na mahala. Mtume sallam akampigia salamu, na yeye akamrudisha salamu. Kisha akasema kufurahikiwa
ni kwa ndugu mwema na mtu mwema, kisha akamwombea dua ya kheri, kisha akapanda mbaya katika wingu wa tano na akataka kufungulia Jibril alayhi salam. Akauliza ni nani? Akasema ni Jibril. Akauliza kwa nani? Akasema niko na Muhammad. Akauliza je, ametumilizwa aje huku? Akasema ndio. Akasema kufurahikiwa na yali amhawisha Mwenyezi Mungu kutoka na ndugu na utana khalifa, na neema ya ndugu ya neema ya khalifa, na neema ya kujiliwa ni kujiliwa na mgeni kama huyu. Wakafunguliwa wawili na waliopanda wakamwona Bi Harun, ni wallahi Harun ambaye nusu ya ndevu zake ni nyeupe na nusu ya ndevu zake ni nyeusi. Za kurubia ndevu zile kupiga au kufia katika kitovu kutokamana na urefu wake, na pembezoni mwake kuna Banu Israeli. Na yeye ni wallahi Harun anawatolea kisa wale watu wake. Mtume sala sallam akampigia salamu na yeye akampigia salamu, kisha akasema kufurahikiwa ni kwa ndugu mwema na mtu mwema, na akamwombea dua ya kheri. Jibrili akamwambia, Jibrili nani huyu? Jibrili akamwambia, huyu ni Harun, Harun na jamaa zake na watu wake ambao wako naye. Kisha akapanda mpaka katika wingu wa sita, akataka kufunguliwa Jibrili. Akaulizwa ni nani? Akasema ni Jibrili. Akaulizwa kwa nani? Akasema niko na Muhammad. Akaulizwa je, ametumilizwa aje huku? Akasema ndio. Akasema kufurahikiwa ndani yake Mwenyezi Mungu amhuishe, amhuishe Mwenyezi Mungu kutokamana ndugu na kutoa na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa, na neema ya kujiliwa na mgeni ni kujiliwa na mgeni kama huyo. Wakafunguliwa, Mtume sallam akawa yuwapitia mitume, mtume na amekuwapitia na mitume. Katika hao mitume anawapitia, kuna watu ambao wana kipoti, yaani ana kikundi cha watu, na mitume kutoka na mitume ambao wana wao kaumu, wana watu wengi, na mitume wengine hawana mtu yoyote. Kisha akapitia kwa uhusi mkubwa ambao umezipa katika pembe, katika pembe. Jibrili, mtume akamuuliza Jibrili, maana haya za jambo, yaani huu huyo uhusi ni kwamba ni watu wamewaona. Mtume akamuuliza, huu ni mkusanyiko wa nani au ni mkusanyiko wa nini? Akaambiwa ni mkusanyiko wa Musa na watu wake. Lakini inua kichwa chako uangalie juu. Mtume sana makaona uhusi mkubwa zaidi kuliko ule ambao wameona, umeziba pembe zote kutoka upande huu mpaka upande mwingine. Akauliza, akaambiwa, hawa ni umma wako, hawa ni umma wako, na wasiokuwa hawa, watu ambao sabuna alfan, watu elfu sabini wataingia katika pepo basi na hisabu. Mwenyezi Mungu ajalie ni katika hao kuingia katika pepo Mwenyezi Mungu bila kuhesabiwa. Na waliopanda wakamkuta na Nabii Musa alayhi ibn Imran, na yeye ni mtu mwekundu, mtu mrefu, kana kwamba ni watu kutoka Shanua, mwenye nywele nyingi. Inasemekana mbele lao ingelikuwa ana kanzu mbili, amevaa kanzu mbili, basi vile kwamba ana nywele katika mwili au katika kifua chake, zile nywele zingetoboa, zile ingechukua nguo zote mbili kwa ule zilivyo nyingi na zilivyo na nguvu. Mtume sallam akampigia salamu, naye akamlekesha salamu, kisha alisema kufurahikiwa ni kwa ndugu mwema na mtu mwema, naye akamwombea dua ya kheri. Kisha akasema na Nabii Musa, wanadhania watu au wanasema watu kwamba mimi ni mbora zaidi katika Bani Adam mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mtu huyu. Yaani watu wanasema kwamba yeye ndio ambaye yuko Mwenyezi Mungu ndiye amemfanya bora zaidi au amemtukuza zaidi kuliko mtu huyu, bali huyu ni mkarimu bora, mbora zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko mimi. Na alipompita Mtume sala sallam, yaani baada ya kukalimana Mtume alipompita na Nabii Musa alayhi salatu wasalam, akalia. Kipi kilichoniza? Akalipoulizwa walizwa na nini, mbona walia, ni kitu gani?
akasema analia kwa sababu kijana amekuja baada yangu mimi, ametumilizwa baada ya mimi kuja, ataingia peponi yeye na umati wake zaidi kuliko kuingia mimi peponi na umma wangu. Wanadhania kwa Bani Israeli kwa mimi ni mkarimu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa Bani Adam kuliko mtu huyu kutoka na Bani Adam ambaye amekuja nyuma yangu katika dunia na ataingia mbele au mwanzo katika akhira. Aika mtu huyu asema, Mwenyezi Mungu anasema, nao angelikuwa ataingia yeye peke yake katika pepo. Bona angeye peke yake Muhammad sallam singejali wala singelia wala singehuzunika, lakini pamoja na umati wake. Kisha akapanda katika wingu wa saba, akataka kufunguliwa Jibril, akaulizwa huku ni nani, akasema ni Jibril, akaulizwa huko nani, akasema niko na Muhammad, akaulizwa je, ametumilizwa aje huku, akasema ndio, akaambia basi kufurahikiwa na tayari Mwenyezi Mungu amuhuishe kutoa na ndugu na kutoa na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa na neema ya kujiliwa ni kujiliwa na mgeni kama huyu. Wakafunguliwa wawili, na walipoingia Mtume wa sallam akamwona Nabiullahi Ibrahim ambaye ni huyu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, amekaa mbele ya mlango wa pepo juu ya kiti kutokamana na dhahabu, ametegemeza mgongo wake katika bain la Baitul Ma'mur. Mgongo wake na Allah Ibrahim ametegemeza katika Baitul Ma'mur, na anaye kikundi kutokamana na jamaa zake. Mtume wa sallam akampigia salamu, naye na Allah Ibrahim akamregeshea salamu na akamwambia, akasema kufaikiwa ni kwa mtoto mwema na nabii mwema. Kisha akamwambia kama desturi ya mzazi kuweza kumpendelea kwa watoto wake, akamwambia waamrishe umati wako wafanye wengi kutokamana na kupanda miti katika pepo. Hakika mtanga wake ni mzuri na ardhi yake ni pana, kwa maana ardhi yake haijai hata ikipanda miti aina gani. Tulikwambia ni yapi hiyo miti ya peponi, yaani watapanda vipi miti ya peponi na wao katika ulimwengu? Jibia Mtume Allah Ibrahim akamwambia, mti wa peponi au kupanda mti wa peponi utakijembe wala utakisururu ni kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Kisema neno haya, kisema mara moja umepanda mti mmoja, kisema mara elfu umepanda miti elfu, kisema basi kiasi wanakusema ndio wapanda miti katika pepo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na katika roho nyingine asema Nabiullahi Ibrahim akamwambia Mtume sallam, wape umati wako salamu zangu, yani kwa maana salimie umati wako na wape habari kwamba pepo mtanga wake ni mzuri, tena ni tamu, maji yake ni tamu, na mimea yake ukitaka kupanda katika mimea kama pepo kama hiyo ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kusema maneno haya ambayo tumeyasema ya kwanza ni kusema la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, au kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Nabiullahi Ibrahim akona watu ambao wamekaa na yeye weupe kwa nyuso zao mfano wa karatasi, kisha na watu wengine katika rangi zao pia ni weupe, lakini katika rangi zao kuna kitu ndani yake katika zile rangi zao. Wakasimama wale ambao katika rangi zao kuna kitu, na wakaingia wale ambao kwamba nyuso zao au kuna kitu, wakasimama wale ambao kwa katika rangi zao kuna kitu, wakaingia katika mito wakaoga ndani yake, kisha wakatoka na ikawa kumetakasika katika rangi zao kitu kidogo. Baada ya kuwa zile nyeupe kwa rangi nyingine, ila nyingine walipoingia katika huu mto wa kwanza ikawa kumetakasika au kumesafishika kitu kidogo. Kisha wakaingia katika mto wa pili, vile vile walipotoka ikawa kumetakasika zaidi. Wakaingia mto wa tatu, ikawa walipotoka ikawa kumetakasika kabisa, rangi zao zimekuwa kama wale wenzao ambao waliokuwa
nyuso zao ni nyeupe kama karatasi, na hao walipoingia katika mito hii mitatu ikasafishika mpaka nyuso zao nazo zikawa nyeupe kama karatasi. Wakaja wakakaa pamoja na wale wenzao, wakawa wote ni uniform moja. Jibril akasimuliza, Mtume akamuliza Jibril, hawa watu ambao nyuso zao ni nyeupe ambazo hazina taka yoyote, na wale ambao nyuso zao ni nyeupe lakini zina rangi nyingine au zina uchafu, ni watu wa aina gani? Na hii mito ni mito gani ambao wameingia na wakaoga ndani yake? Jibril akamwambia, ama watu ambao nyuso zao ni nyeupe zimetakasika na hazina rangi yoyote, ni watu ambao hawakutanganya imani zao na dhulma. Yani kwa maana imani zao au amali zao wazikuwa wazifanya, hawakutanganya na mambo kwamba ya kumuudhi Mwenyezi Mungu au kinyume na Mwenyezi Mungu. Wale ambao katika nyuso zao kulikuwa kuna rangi au kuna kitu ndani yake, ni watu ambao wametanganya amali nzuri na amali mbaya, kisha wakatubia kujiona kwamba wamemkosea Mwenyezi Mungu kwa yale ambao kwa wameyafanya, wakarudi nyuma na wakatubia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mwenyezi Mungu baadaye akawa ni mwenye kuwasamehe madhambi yao kwa ile toba ambao wametoa kwa Mwenyezi Mungu. Ama hii mito, mto wa kwanza waitwa rahmatullah, ni rehema ya Mwenyezi Mungu, na wa pili waitwa neematullah, na wa tatu waitwa safahum rabbuhum shababan tahura. Akamwambia Mtume, hapa ni mahala pako, ni mahala kwa umati wako. Pinda kuona wale umma wake Mtume sallam, nao pia ni watu ambao kwamba wako vipande viwili au makundi mawili. Kuna watu ambao wana nguo mfano wao ni nyeupe kama karatasi, na kundi lingine nguo zao ni nguo za rangi ya kijivu. Wakaingia katika Baitul Maamur, akaingia katika Baitul Maamur Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaingia pamoja na yeye wale ambao nguo zao ni nyeupe kama karatasi, na wakazingia wale wengine ambao nguo zao ni rangi ya kijivu. Juu ya kuzingia kwao, lakini pia ni watu wao katika kheri, ile kheri imewakosesha kuingia katika Baitul Maamur. Akaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ambao walikuwa pamoja na yeye kutokana na waumini katika Baitul Maamur. Na katika Baitul Maamur ni nyumba ambao huingia kila siku malaika 70,000, hawarudi tena. Ukishapingia ndio wameingia, hawarudi mpaka siku ya Kiyama. Na ya Baitul Maamur iko mkabala na Al-Kaaba. Baitul Maamur iko mkabala na Al-Kaaba, yani kule juu ambako iko imeelekana na Al-Kaaba. Lau kuanguka jiwe au kuanguka kitu kutoka Baitul Maamur, basi moja kwa moja itakwenda kuangukia katika sakafu ya Al-Kaaba. Na katika riwaya ametishiwa Mtume vile vyombo vitano ambavyo wametangulia, akachukua maziwa na Jibril akamfanyisha, akamwambia yeye, akampongeza kwa kuchukua yale maziwa kama ilivyotangulia. Nasema katika riwaya mkomchoa kwamba wewe umechagua umbo zuri wewe na umati wako, kisha akaendelea akapewa baraka ya Sidratul Muntaha. Na hapo ndipo ambapo kwamba ukomea kila ambacho kwamba kinachoingia unachopanda kutoka katika ardhi, ukomea hapo na ukabidhiwa, na kile ambacho kwamba kinashuka kutoka katika mbingu ushukia hapo katika Sidratul Muntaha, kila kitu hapo ndio ukomeo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نجومي صلى الله عليه وآله وسلم alipofikishwa katika hii Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ni mkunazi tu, lakini mkunazi huu si kama hii mkunazi yetu. Mkunazi huu tumsikize kidogo, ni mkunazi ambao uko tofauti kabisa. Kwanza ni mti ambao katika mashina yake kutoka mito, mito sampuli nyingi. Mito sampuli ya kwanza ni mito ya maji yatoka katika mashina ya Sidratul Muntaha. Maji haya ni maji ambayo ni matamu na utamu wake haujawahi na wala hautowahi kubadilika. Kitu cha pili kinachotoka ni mito mengine ya tembo. Tembo hili ni tembo tamu, watalijua utamu wake watakaolima inshallah. Kwa toka mito ya asali. Mito ya asali hii ni asali ambayo ni swafi, si asali isiyoeleweka. Na lao mtu ataamua kutembea sasa, ataka kutembea hii Sidratul Muntaha, huu mti wote ya utembee, basi atamaliza miaka 70 hada umaliza huu mti kutembea. Ha, kunazi zake. Kunazi za Sidratul Muntaha ni kunazi ambazo ni kubwa zalingana na viungu vya watu wa haja, yani vitu ambavyo wakibebea mizigo. Ile kunazi moja kubwa kulikweli. Haya, twende kwenye majani. Majani ya Sidratul Muntaha ni majani ambayo ni makubwa ukubwa wa masikio ya ndovu. Bali yasemekana kwamba jani moja peke yake laweza kufinika viumbe wote. Jani moja na Sidratul Muntaha. Kwa ni mkunazi ambao uko tofauti na hii mkunazi yetu. Tayeb. Na katika kila jani kuna malaika. Kila jani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuangalia huu mti Sidratul Muntaha na namna ulivyoumbwa kima ajabu maajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akafunikwa na rangi ambazo hajui ni rangi gani. Hizo rangi zilipomfunika akaona kumebadilika na kumegeuka, kumekuwa yakut, kumekuwa zabarjad. Na hizi zilizobadilika, hizi rangi yakut na zabarjad, hauwezi kuzisuru. Hakuna hata mtu mmoja anayeweza kuzisuru. Manake katika ndani yake huo mti kuna vipepeo vya dhahabu ambao vya ukauka. Mtume akiangalia tena katika mashina yake, mbali na ile mito aliyoona mwanzo, akaona kuna mito minne yatoka katika Sidratul Muntaha. Mito miwili ni ya ndani na mito miwili ni ya nje. Mtume akamuuliza Jibril, hii mito ni mito gani? Bado yuko na Jibril hapo mpaka wingu wa saba mpaka kwenye Sidratul Muntaha. Jibril akamwambia, hii mito miwili ya nje ni mito miwili ambayo iko peponi, na hii uliyoiona ya ile ya ndani ni mito miwili iko peponi, ya nje ni mto wa Nil na mto wa Furat. Na wamepokea baadhi ya wanazuoni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa katika Sidratul Muntaha ndio alimuona Jibril kwa yale maumbile yake aliyomuumba nao Mwenyezi Mungu kusadikisha ile mazaa al-basaru wa matwa. Mtume alimuona Jibril akafungua mbawa zake zote. Mtume akaziona Jibril ana mbawa 600 na kila ubawa waziba pambizo, yani waziba ule upande ambao ule ubawa umeelekezwa. Na katika mbawa za Jibril kwa kukutuka kukutuka, yani kuanguka anguka duru ya poti, kiasi ambacho hakuna anayekijua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaona njia ya mto wa Kauthar, akaanza kufuata hiyo njia, na ni njia ya peleka peponi.
moja kwa moja, yuko kwenye sidratul muntaha, moja kwa moja mtume mpaka pepo. Ama pepo wewe usieleze sifa zake, manake huwezi kuzieleza, huwezi kukieleza kitu ambacho bado haujakiona. Lakini pepo itoshe tu kwamba hakuna jicho ambalo limeshawahi kuona yaliyo peponi, na hakuna sikio lishawahi kusikia mazuri ya peponi, wala hakuna mtu ashaweza kuwaza lolote uliloliwaza peponi, basi bado wewe hujafikia kile ambacho kiko katika pepo ya Mwenyezi Mungu aliyowaandalia waja wake wema kwenye kumtii. Mtume akiangalia katika mlango wa pepo yataka kuingia, akaona maneno yameandikwa, kumeandikwa kwamba atakayetoa sadaka atalipwa, lakini atalipwa mara kumi. Sadaka moja kwa thawabu kumi, sadaka moja kwa thawabu kumi. Na kumeandikwa atakayekopesha, kumkopesha mtu mwingine atalipwa mara kumi na nane. Bimaana kukopa kuna thawabu kuliko sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, na bado wako pamoja, akamuuliza mbona mkopo una 18 sadaka ina 10? Jibril akamwambia, kwa sababu siku zote ndugu yako Muislamu akija kukuomba huwa amekuja kukuomba na pengine anacho, lakini mwenye kukopa aghlabu hafikii kukopa ila hana kitu chochote. Ukimsaidia ukamkopa, basi utalipwa wewe mara 18. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea kuenda, akaona mambo aliyoyaona, vitu mbalimbali. Mtume akaanza kuona vyakula vya peponi. Vyakula vya peponi ni ajabu, vyakula vitamu sana. Mtume wakati akivisifu, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu alimwambia Mtume, ya Rasulullah, vyakula vya peponi ni neema mtu kuvipata. Mtume alisema pepo ni tamu ya Rasulullah kuingia. Mtume akamwambia, na ukila vyakula vyake ni raha zaidi. Kisha akamwambia Sayyidina Abu Bakar, na nataraji wewe utaweza kuvila vyakula vya peponi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda kuangalia moto, na hapo ndipo panapoogopesha. Mtume alipoangalia moto aliona hasira za Mungu zote ziko pale motoni. Moto wa Mwenyezi Mungu si kitu rahisi, si moto wa makaa washe jiko ushike kaa moja upige kelele, hapana. Mtume aliona hasira za Mwenyezi Mungu ziko motoni, makemeo ya Mwenyezi Mungu yako motoni. Huu moto uko katika kiasi, lau kutatupwa jiwe kitaliwa, lau kutatupwa chuma kitaliwa, namna moto ulivyo mkali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia, akaona kuna mizoga inaonuka ndani ya moto. Akamuuliza Jibril, hawa kina nani, mbona wanuka harufu mbaya? Jibril akamwambia, hawa ni watu ambao kazi yao kuketi na kusengenya. Kuna watu ambao hawana kazi, yeye akiketi ni kukusengenya wewe tu. Na mashallah, katika kusengenya namna walivyo mahodari, ni kama walikwenda college wakagraduate, mahodari sana. Basi wako motoni, wachomwa, wanuka, watoa harufu ya uvundo katika moto ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona malaika mwenye kushika hazina za moto. Mtume alipomwona ni mtu sura amekunja, hasira nini, akamsalimia yeye ndio ndio sana. Ule mtu akamjibu Mtume, milango ya moto ikafungwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuliwa juu. Kuinuliwa juu, aliinuliwa tena katika sehemu amesikia takaso za kalamu, kalamu za andiko. Jibril alayhi salam hapa ndio akabakia nyuma, hakuweza tena yeye kwenda pamoja na Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoinuliwa akamwona mtu mbali kwenye arshi, mbali. Akauliza, nani yule kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu? Ni malaika? La. Ni nabii yule? La. Nani basi? Akaambua daraja ile si yule peke yake, hata yoyote ambaye kila wakati itakuwa akimtaja Allah atapata daraja ile kwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si kumtaja Mungu tu, hata mtu mwenye mazoea ya kuketi msikitini,
kila mara ukimtafuta ukampata msikitini pia ataipata daraja hiyo. Na si huyo tu, hata mtu ambaye hajawahi kufanya mambo ya kuwatukanisha wazazi wake wawili, afanye mambo ya wazazi wake kutukanwa, pia ataipata daraja hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hapo kiwingu kimekuja kikamfunika, mtume akasujudu. Aliposujudu, mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kwa ile namna ambayo Mwenyezi Mungu alitaka mtume amuone. Mtume alipomuona, Mwenyezi Mungu akamwambia mtume, ya Muhammad. Mtume akajibu labbaik. Akaambiwa, omba, wataka nini leo? Mtume hakuona cha kuomba, kwamba Mwenyezi Mungu ya Rabbi umebakia nini? Ikiwa ni ubui ulimpa Ibrahim, ikiwa ni kuzungumza Nabii Musa alizungumza na, ikiwa ni ufalme ulimpatia Nabii Daud ukamlainishia chuma, na ikiwa ni ufalme mkubwa zaidi ulimpatia Nabii Suleiman ukamsafirishia majini na upepo, na ukampatia ufalme hafai kupewa mtu mwingine, na ikiwa ni kumfundisha mtu Taurat na Injili Nabii Isa ulimfundisha, ikiwa ni kupoza tongo za kafu ulimjalia Nabii Isa yuweza, ni kufuisha waliokufa Nabii Isa alikuwa akifufua, bali isitoshe Nabii Isa ulimlinda yeye na mamake wasikurubiwe na sheitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na cha kuomba. Mwenyezi Mungu akamwambia, kiko kimoja ambacho sijawahi kukupa mtu. Kitu gani? Akamwambia, wewe ni habibi, wewe ni kipenzi changu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, wewe ni habibullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, na hili neno la habibullah limeandikwa kuanzia kwenye Taurati liko, isitoshe si habibullah tu, wewe nimekutumiliza kwa watu wote, bashiran wa nadhira, wewe nimekukundulia kifua, wewe nimekupomoshea madhambi yako, wewe nimekunyanyulia utajo wako. Mimi nikitajwa na wewe utatajwa. Umma wako pia kuna kitu nimewapa. Kitu gani? Umma wako utakuwa umma bora ambao utakuwa ukiamrishana mema na kukatazana maovu. Umma wako ndio utakuwa umma wa mwisho, na haifai katika umma wako mtu kutoa hutuba bila kukutaja wewe Mtume Muhammad na kushuhudia kwamba wewe ni mtume wangu na ni mja wangu. Isitoshe, nimejalia katika umma wako kuna watu nyoyo zao ndio injili zao. Isitoshe, nimekujalia wewe ndio mtume wa kwanza kukuumba na ndio mtume wa mwisho kukutumiliza, na wewe ndio wa kwanza utakayefufuliwa siku ya kiyama. Na bado nimekupatia wewe saba minal mathani, na bado nimekupatia wewe mtu wa Kauthar, na bado nimekupatia wewe mwisho wa surati al-Baqara, na mwisho wa surati al-Baqara ni miongoni mwa kanzi za arshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona, bado kuna mafungu manane nimekupa. Wewe nimekupa Uislamu, nimekupa hijra, nimekupa jihadi, nimekupa asiku ukweli, nimekupa kufunga mwezi wa Ramadhani, nimekupa al-amru bil ma'rufi wa nahyu 'anil munkar. Mtume akaambiwa, na isitoshe, mimi kuanzia nilipoumba mbingu na ardhi, wewe na umma wako niliwafaradhia sala 50, zibebe, nenda mukazitekeleze wewe na umma wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama hapo aka kile kiwengu kikaondoka. Mtume sallallahu alayhi wa sallama akachukua safari, Jibril akamshika mkono kumwambia, haya mambo yameisha, tende zetu. Mtume akaanza kushuka pamoja na Jibril. Wakishuka wakafika kwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa akamwambia mtume, haya nipe mambo ya huko. Mambo nini? Mtume akamwambia, mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kwa sala 50. Nabii Musa akamwambia mtume, utaweza wapi sala 50 shekhi? Uwezi wewe na umma wako hamwezi. Mimi Bani Israila walikuwa watu wenye nguvu kushinda umma wako, mbili ziliwashinda, usubuhi mbili, jioni mbili, wakafeli. Wewe 50 utaweza wapi? Kisha kuna mwenye kwenda kazini, rudi kama mwenye Mwenyezi Mungu akupunguzie. Mtume akarudi kwa Mwenyezi Mungu, akakile kiwengu kikamfinika, mtume akasujudu tena, akalalamika, ya Rabbi, umma wangu wanavi wiliwili dhaifu, hawawezi. Akabwana kuondosha tano, 45. Akifika kwa Musa, Musa akamwambia, rudi tena, 45 ni nyingi. Mtume akaenda tena, ya Rabbi, kwa 40. Akarudi tena kwa Musa, 40 pia ni nyingi shekhe, nenda. Akafika akamwambia, ya Rabbi, akambua 35. Basi ikawa mtume akifika kwa Musa, Musa mrejeshe mpaka mwisho. Mungu akamwambia, basi hizo tano zilizobakia ndio hizo.
hatupunguzi tena, na hapo ndio tumeshaandika. Na atakaye swali swala tano atalipwa thawabu 50 zile za asli za swala 50. Mtume swalla akirudi akifika kwa Musa, Musa akamwambia nda tena, Mtume akamwambia sasa naona haya mpana sana, hizi tano tosha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaona kuna swali muhimu la mkera. Swala 50 ishapewa, lakini kuna swali la mkera nataka kumuuliza Jibril. Ana Jibril, mimi kuanzia hii safari tu kwanza, kila tunapofika nasalimiwa, watu wanafuraha na mimi wacheka. Kuna mmoja tulipofika kwa alivyo, ilibidi nimsalimie mimi, halafu ana hasira. Nani yule? Jibril akamwambia yule ndio anayeshika hazina za moto, acheki. Na kama ingelikuwa kuna mambo ya kucheka, basi angelicheka na wewe. Lakini maadam hakucheka na wewe, hacheki na mtu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama hapo akaanza safari ya kushuka kuletwa ulimwenguni. Inshallah taala tutampisha mwenye wetu, mwadhiri wetu, shekhe letu, chuma chetu, Sayyid Muhammad aje tukamilishie pale kwa ndugu yake. Afika. Afika. Babu toa toa. Babu. Kishiki. Hachi kishiki.
الغسل تقديم مخدوم على خدمي وقدمت قدمي الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على قدمي وأنت تخترق السبع طباق بهم بكوكب كنت فيه صاحب العالمين وأنت تخترق السبع طباق بهم بموكب كنت فيه صاحب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم هابم تومي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أكشوكا مباكا كاتيكا وينغو ودنيا أليبو أنغاليا تشيني akaona moshi na akasikia sauti za mayoe akamuuliza Jibril alayhi salam ni sauti gani hizi na ni mayoe gani haya Jibril akamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam hawa ni mashaitani wa wakingawiza bani adam wasifikirie ufalme wa mbinguni wala ufalme wa ardhini na lau si mayowe yao na lau si moshi unaouona binadamu wangeliona maajabu Mtume sallallahu alayhi wasallam akampanda buraki akaanza kuregea akaipitia misafara mitatu msafara wa kwanza ulikuwa mahali fulani katika msafara huu kulikuwa na ngamia alikuwa ana mapaku mawili paku moja ni jeusi na paku jingine ni jeupe Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuelekea huyu ngamia
alifanya tume na akakataka kukimbia, akashikwa na kifafa, akavunjika mguu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupitia msafara mwingine, akafika mahali akawaona watu wamempoteza ngamia wao. Watu wale wamtafuta ngamia kama yule na hawajui amekwenda wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupitia tena msafara mwingine watatu wa watu ambao wameweka kiriba cha maji, kigeleni cha maji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akayanwa maji kama yale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja hii misafara mitatu aliwasalimia, akasema assalamu alaikum. Wale mabwana walisikia sauti ya Mtume na wala hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akarudi mpaka akaingia Makka kabla kidogo ya asubuhi. Kulipopambazuka, Mtume alikata na akajua, akayakinisha kwamba akieleza safari hii watu watamkadhibisha. Mtume akaketi hali ya kuwa ana huzuni. Akapita aduullahi Abu Jahli, akaja mpaka akaketi karibu na Mtume, akamwambia Mtume kama kwamba yeye mteza shere, je, kuna chochote? Mtume akamwambia naam. Akamwambia kuna nini? Mtume akamwambia nimepelekwa Israi usiku wa kuamkia leo. Akamuuliza umepelekwa mpaka wapi? Mtume akamwambia nimepelekwa mpaka Baitul Maqdis. Akamuuliza kisha umepambazukiwa kati yetu sisi hapa hapa Makka? Mtume akamwambia naam. Hakuona Abu Jahli amkadhibishe Mtume kwa kuchelea kwamba Mtume atayapinga haya mazungumzo akiwaita jamaa zake. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waonaje nikiwaita jamaa zako? Uko tayari kuwaeleza hayo ulionieleza mimi? Mtume akamwambia naam. Abu Jahli akapiga ukelele, ya maashara bani Ka'b ibn Lu'ay, njoni, majlisi ikamiminika, watu wakaja mpaka wakaketi mbele ya Mtume na mbele ya Abu Jahli. Akamwambia Mtume, waeleze jamaa zako yale ulionieleza mimi. Mtume akamwambia jana usiku nilipelekwa. Akaulizwa, ulipelekwa mpaka wapi? Mtume akamwambia nimepelekwa mpaka Baitul Maqdis. Wakamuuliza Mtume, kisha umepambazukiwa hapa hapa mjini Makka? Mtume akamwambia naam. Basi katika wao kuna watu walikuwa wakipiga makofi, kuna wengine waliokuwa wameweka mikono juu ya vichwa kama kustaajabu, wengine walikuwa wamepiga mayowe, wakalifanya kubwa hilo. Al-Mubtim ibn Adiyin akamwambia Mtume, mambo yako yote kabla ya leo yalikuwa ni sahali. Mimi nashuhudia kuwa Muhammad wewe ni mrongo, kwa sababu sisi twasafiri kwenda Sham, kwenda Baitul Maqdis, twasafiri kwenda mwezi mzima kurudi mwezi mzima. Wadai kwamba wewe umekwenda na umerudi kwa usiku mmoja, na hapa na Lata na Uzza, siwezi kukuswadikisha. Akasema Abu Bakr as-Siddiq, ewe Mut'im, ni uovu ulioje wa ulichosema kumwambia mtoto wa ndugu yako umemkabili kwa uso na ukamkadhibisha. Mimi nashuhudia kuwa Muhammad ni mkweli. Wakamwambia Mtume, tusifie Baitul Maqdis iko namna gani? Mtume akawa yuko wasifia, jengo lake liko hivi, kipambo chake kiko hivi, ukaribu wake na jabali ni hivi. Na katika hao waliokuwa wakimsikiliza Mtume, kuna ambao washasafiri kwenda Baitul Maqdis. Mtume akawasifia mpaka sifa zikamdangamaniza. Mtume akashikwa na kero, ukaletwa msikiti mpaka ukawekwa karibu na nyumba ya Aqil. Mtume akawa auangalia msikiti, na huku akiwaeleza msikiti una milango kadhaa, msikiti una madirisha kadhaa, na akiwahesabia ile milango, na huku Sayyiduna Abu Bakri akisema sadaqta sadaqta ashhadu annaka rasulullah. Wakasema hawa mabwana, ama kuusifu msikiti amepata.
Lakini yeye Abu Bakr wamswadikisha kwamba amekwenda na amerudi kwa usiku mmoja mpaka Baitul Maqdis. Sayyiduna Abu Bakr akamwambia, mimi namswadikisha sehemu ambayo ni mbali zaidi kuliko hiyo. Mimi namswadikisha kwa habari ya mbinguni, kwa asubuhi na jioni. Kwa ajili hiyo akaitwa Abu Bakr ni Siddiq. Wakamwambia mtume, tueleze kuhusu misafara yetu. Mtume akawaambia, nimeupitia msafara fulani sehemu inayoitwa Rauha, wamepoteza ngamia na wamekwenda kumtafuta. Nimepitia msafara mwingine nikaona kuna ngamia ana matweshi mawili, jeusi na jeupe. Nikaupitia msafara mwingine nikapata kihero cha maji nikanwa. Wakamuuliza mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, hii misafara itatokea lini? Mtume akamwambia, itatokea siku ya Jumatano, itakuja hapa Makka. Ilipofika siku ya Jumatano, Makureish walitoka wakawa waingojea misafara hii mpaka jua likakaribia kuzama, misafara haijakuja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akainua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu, akazidishiwa jisaji moja katika mchana, jua likazuiliwa ikawa halendi wala halirudi mpaka misafara ikatokea. Wakaanza kuuliza msafara ya kwanza, je, kuna ngamia wenu amepotea? Wakasema ndiyo. Msafara wa pili wakaona kweli kuna ngamia ana mapaku mawili au matweshi mawili. Na msafara wa tatu wakawauliza, je, mlikuwa na kiriba cha maji? Wakasema naam, na maji hayo yamenwewa, hatujui aliyeyanwa ni nani, wala hakuna aliyeyamwaga katika ardhi. Wote wakasema kuwa mtume ni mchawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha, wa maja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas, mpaka mwisho wa aya. Waislamu ndugu zangu, hiki ndicho kisa cha al-Isra' wal-Mi'raj kwa ufupi, na tulikuwa tutamani tufupishe zaidi ya hivi kwa sababu azma siku yaweka watu muda mrefu. Lakini kuna swali kabla hatujaondoka ni muhimu tujiulize. Je, safari ya Isra na Mi'raj ni muujiza? Ikiwa safari ya Isra ni muujiza, ma hiya tabi'atul mu'jiza? Mu'jiza una tabia gani? Na je, al-Isra'u wal Mi'raj imebeba tabia ya mu'jiza? Mu'jiza kwanza ni nini? Mu'jiza ambao Kiswahili twasema ni miujiza. Mu'jiza ni amrun khariqun lil'adati salimun min almu'aradati, au kwa lugha nyingine mu'jiza ni amrun khariqun lil'adati maqrunun bitahaddi salimun min almu'aradati. Mu'jiza ni jambo ambalo kwamba limevunja kawaida, yani jambo ambalo kwamba limefanyika kwa namna ambayo watu hawakuzoea, na ni jambo ambalo ni makurunu mbitahaddi. Tahaddi Kiswahili twasema ni kubiriana, yani ni kama waambiwa, sisi tumefanya hivi na wewe kama ni mwanamume fanya tulivyofanya. Hii ndio tahaddi. Kisha ni salimu min almuarada, ni lazima muujiza usalimike, watu wasiupinge. Lau muujiza utapingwa, huo utakuwa si muujiza. Hii ni taarifu ya almuujiza. Ni nini tabia ya muujiza? Tabia ya muujiza ni hisia. Muujiza tabia yake yatakikana watu wauone. Mathalan, tukisema ya kwamba Nabii Swaleh muujiza wake ilikuwa ni ngamia, tukisema hivyo, na ndio hakika muujiza wake ulikuwa ni ngamia. Wale mabwana walipomwambia Nabii Swaleh, kama wewe ni mtume tuletee muujiza, akawauliza, mtaka muujiza gani? Wakamwambia, waona katika lile jabali lile, tutataka pale kutokee ng'ombe.
Zaka pale mahali patokee ngamia. Jabali la kawaida. Nabii Saleh akawauliza, je, akitokea ngamia katika lile jabali na hakuna tundu la kutokea ngamia, mutaniamini? Wakamwambia, naam, tutakuamini. Nabii Saleh akainua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Saleh, waambie ngamia nitamtoa, lakini kuna masharti. Maji kule mtoni banako kwenda kuteka maji itakuwa ni zamu. Leo nyinyi mkienda mkiteka maji, kesho ni siku ya ngamia. Kwa hivyo mtu akiteka maji ateke kabisa na ya kesho. Kesho ni siku ya ngamia. Ule mtu atakunywa yeye peke yake. Kesho kutwa ngamia hayakaribii maji. Ni siku yenu ya kunywa maji. Ikawa ni mabadilishano. Sasa mabwana wakaketi mji mzima, waangalia katika lile jabali. Ghafla wakaona ngamia yuatoka, wakaona jabali limepasuka, akatoka ngamia. Hii twasema ni hisia, tabiatul muujiza alhisia. Tabia ya muujiza ni kuonekana, kwa sababu ukionekana kuna hikma zake. Na ndiyo miujiza yote ya mitume. Tukisema Nabii Isa alikuwa akipoza tongo sakafu kama tulivyosomewa na Uzarmosi, tukisema ya kwamba Nabii Daudi muujiza wake ilikuwa ni chuma, Nabii Daudi muujiza wake alikuwa akishika chuma ive nene itakavyokuwa nene, akishika kiweka mikononi ile chuma huwa ni kama plastic, aigeuza atakavyo yeye. Akitaka ile chuma ataielekeza hivi, akitaka ataielekeza hivi. Chuma hiyo hiyo akiwapo watu wengine, watu walikuwa wakishindwa na watu walikuwa wakiona. Tukisema kwamba Nabii Musa muujiza wake ilikuwa ni fimbo, fimbo si watu walikuwa kiona? Kwa hivyo tabia ya muujiza ni hisia, tabia ya muujiza ni watu wauone muujiza ule. Kwa nini? Kwa sababu watu wakiuona muujiza zile imani zao huzidi kuthubutu. Wale ambao ni muumini, wale ambao imani zao ni za haki, imani yao huzidi kuthubutu kwa kuonyeshwa nini? Muujiza. Sasa hapa swali ambalo kwamba tutajiuliza, ikiwa al-Isra'u wal-Mi'raj ni muujiza, je, walimuona mtume akipelekwa Isra'i na Mi'raji? Wakati tumesema tabiatul muujiza ni hisia. Tabaan watu walikuwa wamelala siku mtume alipochukuliwa kupelekwa Isra'i na akapelekwa Mi'raji, watu walikuwa wamelala. Kwa hivyo hakuna aliyemuona mtume akipelekwa. Ni mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya pili amewapa habari watu wale. Kwa nini ni muujiza na watu wasiuone? Kwa sababu, ndugu zangu, kuna malengo mengi, lakini miongoni mwa hikma za muujiza wa al-Isra'u wal-Mi'raj ikawa ni muujiza wa kuelezwa tofauti na miujiza mingine ya kuonekana, ni kwa sababu zile imani za waliokuwa wamemwamini mtume ziweze kufanyiwa mtihani zaidi kuonekana hawa watu wamemwamini mtume kiasi gani. Kwa sababu ni tofauti. Makureishi walipomwambia mtume Muhammad, kama wataka tukuamini, muombe Mwenyezi Mungu ule mwezi upasuke nusu mbili. Tumekaimwa mikono, ya Rabbi, hawa wamesema sharti ya kuniamini ni mwezi upasuke nusu mbili. Tena siku nilikuwa ni mwezi 14, mwezi wa ngara. Makureishi wameketi Maka, ghafla waona mwezi umepasuka nusu mbili. Iktarabati saatu wa nshakka al-qamar. Mwezi ukapasuka nusu mbili, wakawa wauona mwezi kama ule. Na kukaja watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Maka ilikuwa ni mji wa biashara. Watu wa Maka ikawa wauliza, je, mliuona mwezi umepasuka? Kwa sababu walikuwa wataka watangaze kuwa Muhammad amearoga macho yetu, ndiyo maana tukauona mwezi
umepasuka. Lakini wale mabwana waliokuwa nje ya Maka walipoulizwa wakasema hata sisi pia tulishangaa tukauona mwezi umepasuka nusu mbili. Mbona mwezi kupasuka walionyeshwa Isra na Miraji ni muujiza alionyeshwa mtumi peke yake, kisha mtumi akaja awaeleze? Kwa sababu watu imani zao zilikuwa zafanywa mtihani ule ambao kwamba hakuna mtihani mwingine baada ya hapo. Na ndiyo maana mtumi sallallahu alayhi wasallam asubuhi alipoingia Maka kabla ya kuwaeleza mabwana hili tukio, mtumi alikuwa na wasiwasi mpaka mtume akaketi mahali hali ya kuwa yuhuzunika. Huzuni ile mtume alikuwa akifikiria, je, nikiwaambia hawa wataniamini? Ikiwa tu miujiza hii ya kuona jamaa hawataki kuniamini, je, muujiza wa kuambiwa wataniamini vipi? Na ndio hapa kuna riwaya ameitaja Ibnul Jauzi. Kuna riwaya ameitaja Ibnul Jauzi katika kitabu chake asema mtume sallallahu alayhi wasallam aliporejea Maka alimwambia Jibril hivi, kabla hajaepukana na Jibril alimwambia Jibril, nitawezaje mimi kuambia watu hili tukio? Nikiwaambia hawa watanikadhibisha. Jibril akamwambia, waambie hivyo hivyo, hata ukakadhibishwa na watu wote Abu Bakr peke yake atakuamini. Hata ukakadhibishwa na watu wote, lakini Sayyiduna Abu Bakri atakuamini. Na ndiyo mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akawa na nguvu ya kulizungumza hili tukio. Ndugi zangu, Sayyiduna Bakari kwa mtumi si mtu wa kawaida. Sheikh Abbas Mahmud al-Aqadi katika kitabu chake Da'i Sama, Da'i Sama amueleza Bilali, tarikhi ya Bilali. Katika kueleza tarikhi ya Bilali, alikuja akafika mahali akamtaja Sayyidina Bakar. Asema mtumi Muhammad alipotumilizwa, mtumi Muhammad alipotumilizwa, shapewa utumi, Sayyidina Bakar alikuwa ametoka safari, yuwaja kutoka Sham, alikuwa amekwenda kufanya biashara, yuwaregea. Kabla ya kuingia Maka, yuko nje ya Maka, kuna mabwana wale makureshi makafiri wakubwa wakubwa, na mtume na Sayyidina Bakari urafiki wao haukuanza baada ya utumi. Urafiki wao ulikuwa ni kabla ya utumi. Wakamfuata Sayyidina Bakari kule kule kabla hajaingia, yani hata kabla hajamuona mtume. Wakamwambia, Abubakar, una habari ya rafiki yako? Akamwauliza, habari gani? Wakamwambia, rafiki yako yuadai kuwa ni mtume. Sayyidina Bakari akawauliza, ashatangaza kuwa yeye ni mtumi? Wakamwambia, naam, ashatangaza kuwa yeye ni mtumi. Sayyidina Bakari akawaambia, ikiwa ashatangaza mimi shamwamini. Ikiwa ashatangaza mimi shamwamini kuwa ni mtumi, hajamuona mtumi Muhammad. Mtumi sallallahu alayhi wasallam wakati ameketi na makureshi awaeleza masala ya Isra na Mi'raj, Sayyidina Bakar alikuwa hayuko. Ukisoma katika tarikh, alikuwa yuwashughulika na mambo yake. Kukatoka watu katika waliokadhibisha, wakamwendea Sayyidina Bakar wakamwambia, katika siku zote, lakini Muhammad leo amvuka mipaka, wajua analolizungumza. Ehe, amesema nini Muhammad? Muhammad yasema kwamba jana amepelekwa. Sayyidina Bakar akamuuliza, anasema mpelekwa wapi? Ampelekwa paka Baitul Maqdis. Sayyidina Bakar akamuuliza, kisha amesema kwamba amerudi leo leo? Wale wakamwambia naam. Sayyidina Bakar akamwambia, ikiwa ashasema kweli ampelekwa, kama amesema ni kweli ampelekwa. Wakamwambia Sayyidina Bakar, lakini wewe mvipi? Mtu yuadai kwamba ampelekwa, wewe amwamini? Akamwambia, sikilizeni, wallahi lau Muhammad yatanambia ampelekwa mbinguni, na mtume hajazungumza mambo ya Mi'raj, lau Muhammad atasema amepelekwa mbinguni na akarejea katika usiku huu huu, mimi pia nitamwamini. Sio kama tuiona imani ya Sayyidina Bakar namna ilivyokuwa. Wacha watu wanaomfanya Sayyidina Bakar kidedea, wakamtukana, wakamfanya kwamba
hana thamani wala hana mchango wowote. Huyu ndiye Sayyidina Abu Bakri, na huu ndiyo msimamo wake na ndiyo mawqifu yake katika masala ya al-Isra'u wal-Mi'raj. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiambia masahaba hivi, ma fadhalakum Abu Bakr bikathrati salatin wala siyamin wala zakat walakin bi shay'in waqara fi qalbihi. Abu Bakr hakuwashinda kwa sababu yuwaswali sana wala yuwafunga sana wala yuwatoa sadaka sana. Abu Bakr amewashinda kwa sababu kuna kitu kimetulia katika moyo wake ambacho nyinyi hamuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameamka, awaambia masahaba, jana usiku nimeota niko peponi. Nilipoingia kule peponi niliona maskini wengi. Allahumma ja'alna minhum. Maskini wengi peponi. Na wanawake wengi peponi. Nikauliza, mbona si